Naam, leo ni tarehe 27 ya mwezi wa 10 mwaka 2020. Na leo ni siku ya kufunga kampeni za ubunge za Tanga mjini. Na Ummy Mwalimu anafunga hapa katika viwanja hivi vya Ramore ambapo katika jiji la Tanga. Ambapo wananchi wote wa jiji la Tanga wameweza kukusanyika akuja kusikiliza ni yapi ambayo ameyazungumza katika siku takriban 46 za kampeni zake katika maeneo mbalimbali za jiji la Tanga. Kwa leo hapa anahitimisha siku hii ya leo pamoja na kuweza kuombea kura madiwani ambao wameweza kusanyika pamoja na rais kupitia chama hiki cha Mapinduzi CCM. Lakini pia nikukumbushe siku ya kesho ambapo tunaelekea uchaguzi, chagua kiongozi ambaye utahisi atakuletea maendeleo katika maeneo ambapo upo. Lakini pia chagua kiongozi ambaye wewe mwenyewe pia unaenda kupiga kura, unahisi umetendea haki kura yako. So mwisho siku atokee kiongozi afu unaanza kulalamika kwamba kiongozi huyo watu wamekuchagulia. Kura yako ndio sauti yako ambayo itakuletea maendeleo. Mimi ni Chris Kiondo. Peter 255 nyuma ya kamera na hii ni Thinkers TV. Tuko pamoja hapa kusogeza kila kitu ambacho kinaendelea katika eneo hili. Kwa mahaba makubwa ambayo mmetuonyesha katika kata zote 27 kwa kuhudhuria kwa wingi mikutano yetu pamoja na kutusikiliza. Ndugu zangu, tulipozindua kampeni zetu lakini pia katika mikutano ambayo tumefanya katika kata zote 27 za jiji la Tanga, tulinadi ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Nilifanya pia tathmini katika kata zote 27 za jiji la Tanga za kubaini changamoto zinazowakabili wana Tanga. Na baada ya kusoma ilani na kufanya tathmini, nilibainisha vipaumbele 9 ambavyo ninataka wana Tanga mnihoji endapo mtanipa ubunge wa Tanga kwamba nini nitakuwa nimewafanyia. Na kwa sababu ya muda nitavisema vipaumbele 9 kwa ufupi. Kipaumbele changu kikubwa ambacho ninawaahidi tena wanatanga endapo mtanichagua ni kuchochea kasi ya ukuaji uchumi wa jiji la Tanga kwa lengo la kuinua kipato cha mtu mmoja mmoja. Mkakati mwingine ambao ninaendelea kusisitiza mbele yenu utakao wajaza mapesa watu wa Tanga ni kupigania upanuzi wa bandari ya Tanga ili meli kubwa ziweze kutia nanga katika bandari yetu ya Tanga. Jambo la tatu ambalo nimelieleza katika kipaumbele changu cha kwanza ni kupigania ujenzi wa bomba la mafuta kutoka Chongoleani, kutoka Hoima Uganda hadi Chongoleani katika halmashauri ya jiji la Tanga. Na habari njema, tayari mikataba ya ujenzi wa bomba la mafuta imeshaanza kusainiwa. Ndugu zangu, jambo mkakati wa nne ambao nimeueleza na ninarudia tena kuueleza hapa ili kesho mkafanye maamuzi sahihi ni kuwawezesha kiuchumi wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Nimewaeleza wanatanga na narudia kusema, wanawake wenzangu, nitawapigania mpate mikopo isiyo na riba. CCM oye! Kipaumbele cha saba, ndugu zangu wanatanga, ni suala la utatuzi wa migogoro ya ardhi hususan kwa kata za pembezoni. Lakini cha nane ni suala la uvuvi, kwa sababu Tanga sehemu kubwa sisi ni wavuvi. Kwa hiyo kwenye hili, kama ilani ya uchaguzi inavyoeleza, nitahakikisha kwamba wavuvi wanapata zana za kisasa ikiwemo kupata mikopo ili waweze kufanya shughuli zao za uvuvi bila ya vikwazo. CCM oye! Tanga oye! Ndugu zangu, nimalize kipaumbele changu cha tisa ambacho nimekibainisha kukifanyia kazi ni kuimarisha shughuli za utamaduni, sanaa na michezo, na hususan michezo, kwa sababu watu wa Tanga wanapenda sana mpira wa mguu. Kwa hiyo tutasaidia timu zetu katika mitaa, katika kata, katika wilaya, bila kuzisahau timu zetu za African Sports.
Coast na Coastal Union, na mchango wangu wanatanga mmeuona katika kuipandisha daraja timu yetu ya Coastal Union, na sasa hivi inafanya vizuri. CCM oye! Kwa hiyo pia tutapigania kuhakikisha tunairudisha African Sports katika ligi kuu ya taifa, Premier League. Na mimi naamini tutafanya vizuri katika michezo. Kwa hiyo vijana wa Tanga, sijawasahau katika suala la sanaa, utamaduni na michezo. Tungependa tupate vijana wa Tanga wengi kufikia hadhi ya Kassim Mganga, hadhi ya Nandi, hadhi ya Asley, hadhi ya Damu, hadhi ya Alikiba, kwa sababu sanaa ni ajira, sanaa ni furaha, lakini pia tunaweza kusaidiana kutatua changamoto mbalimbali.